vitoleka nyerere baba. Tanzania yetu ndio nchi ya kusifiwa, kote ulimwengu ni watu wote watambua. Tanzania yetu ndio nchi ya furaha. Ambao mmekuja leo hii. Naomba niseme machache yanaendana na dhamira nzuri ambayo mnayo. Nimeambiwa safari hizi zimefanyika zaidi ya miaka 6. Lakini mnasema tunamwenzi Mwalimu Nyerere kwa vitendo. Ni ukweli, nimeona. Ulipokuwa natambulisha hapa, nilikuwa naangalia si Tanzania tu. Ni zaidi ya Tanzania. Na hayo ndio maisha ambayo alikuwa anaishi Mwalimu Nyerere. Hakuwa mbinafsi. Roho hiyo hakuwa nayo. Alipenda umoja. Hapa alikuwa ananiambia, na kwenye utambulisho wake na risala yake ndogo alikuwa amesema kuwa sisi tunaendesha taratibu tukiwa na upendo na amani, tunacheka, tunafurahi. Ndio maisha Mwalimu Nyerere aliyoishi. Na hakumchagua mtu. Alikuwa anaishi na mtu yoyote ndani ya nchi na nje ya nchi. Tukumbuke wenzetu nchi zote za Afrika au upande wa kusini mwa Afrika, umeona jinsi gani ambavyo alipambana yeye na taifa letu katika kuokoa. Walikuwa wanatawaliwa na wakoloni, lakini alipambana akashirikiana nao kama tunavyoshirikiana leo hii kumwenzi katika ule umoja ambao aliuanzisha. Leo Burundi wako hapa, ndugu yangu Mkenya yuko pale, si ndio? Lakini nimesikia Rwanda wako hapa, Zambia wako hapa, Malawi wako hapa, Burundi wako hapa, na nimeahidiwa mwingine atakuja kupiga mambo yetu hapa hapa, si ndio? Kwa mimi ninawashukuru sana huo umoja ambao ameanzisha Mwalimu Nyerere mnauishi. Lakini nimeangalia kwa umri hapa, kuna watu wanaitwa master hapa, lakini kuna vijana, lakini kuna naweza kusema watoto, lakini wale vijana ambao chini ya miaka 20, si ndio? Wako hapa, mnawafundisha kitu gani? Mnawafundisha uzalendo. Ndio maisha ambayo ameishi Mwalimu Nyerere. Ya kuwa mzalendo kwa taifa lako. Angalia umahiri na uvumilivu ambao watoto wao wanaonyesha kwa kutembea na baisikeli kwa umbali mkubwa kama huo. Huo wote ni uzalendo. Tunafundishwa uvumilivu katika maisha. Sasa hayo yote hayo, ninafurahi jinsi ambavyo unaishi nyie. Leo hii nilikuwa naambiwa huyu daktari, huyu fundi baskeli, sasa sijui na wao wana baskeli au wanatembea kwenye magari, sina hakika. Lakini na wao wamo kwenye huo msafara. Yaani nazungumzia umoja wenye upendo ambao unaleta mshikamano, wote mkiwa na lengo jema la kumwenzi maisha ya Mwalimu Nyerere kwa vitendo. Nilikuwa naangalia hapa zaidi ya siku 14 mtatembea mpaka kufika Butiama siku ya tarehe 13. Sifikiri kama mtachoka kwa mtindo huu, mtakuwa mnafurahi muda wote. Alama hii unayojiwekea katika maisha, alama hii unayojiwekea katika taifa, huo ndio uzalendo ambao Mwalimu Nyerere ambao alikuwa anauishi. Leo mmezungumza hapa, Mwalimu Nyerere alikuwa anatumia baisikeli katika harakati zake akiwa anafanya kazi
lakini katika harakati zake za kutuafikia uhuru. Leo hii tujifunze wa Tanzania wenzangu. Tunasoma, tunapata maarifa kwa kutumia kodi za Watanzania. Lakini unapoambiwa bwana nenda kafanye kazi sehemu fulani, lakini ukifika pale, yani sura unaikunja, unasema huku ni wapi? Matokeo yake unaona kama umeonewa. Sasa kule kuna Watanzania, umewakuta watu wanaishi? Wala wanaishije? Kwa nini wewe usiende kufanya kazi kule? Ile kodi ambayo ulikuwa unatumia wakati unasoma ndio hao waliotoa. Sasa leo kawahudumie. Sasa mimi nashangaa kila siku katika 60% ya watu wanaohudumia, wengi wanazungumzia kule mbali nilete mjini. Kule mbali nilete mjini. Kule mbali nilete mjini. Si sawa. Mwalimu Nyerere alianza kufundisha shule. Shule gani? Shule gani? Iko wapi? Tabora. Wala haikuwa Kisutu. Wewe huo uzalendo ambao mnaonyesha nyie, ndio uzalendo ambao leo mnatuachia kukumbusha kuwa popote pale ni kambi. Tabora ambayo tunazungumzia sio ile ya zamani. Yaani zamani ilikuwa ni polini. Lakini sasa ni mzuri, huwezi kupata picha. Lakini Mwalimu Nyerere alikwenda kusoma kule. Na tukumbuke kuwa alienda kupata elimu yake nje ya nchi. Alikuwa na uwezo kusema kwa nini unipangie Tabora? Kwa nini usinipangie Dar es Salaam? Huo ndio uzalendo ambao tunaonyesha. Leo hii kuna mmoja anatoka Katavi. Katavi si mnafahamu iko. Lakini ameamua kuanza safari yake Dar es Salaam. Kwa nini akuamua kuwapitia Denge paka kukuta nani pale Nzega labda au hata Mwanza akajificha pale akatokea, lakini aliamua kuanza Dar es Salaam. Anaonyesha uzalendo. Mimi ninawapongeza sana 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 chama hiki na ikundi hiki cha waendesha baskeli, kwa sababu mnaonyesha na kutufundisha na kutukumbusha uzalendo wa kweli kwa vitendo.